wandugu wapenzi wakaaji wa Goma na kando kando. Sasa hivi mmeona nimeshangia nguo sababu nimetoka kule kwenye barabara na tumemaliza kazi ambayo zilikuwa kule. Ninyi mtabambia mimi na répéter message ya gouverneur. Wataalamu waliona kama kuna kuwa malave mingi ya volcan hapa chini ya mgini ya Goma. Na gouverneur amepana ordre ya kusema watu waweze kuevakie mgini. Mimi nawaambia waelektere wangu, ndugu na madada, mtoke mumugini. Njia ya Ruchuru imefungulikana, nitawaangurajie sana kwenda Ruchuru sababu ile njia ya Ruchuru wenyewe wanaweza na Butembo, wenyewe wanaenda Beni, Kanyabayonga, kule chakula inaweza kupatikana haraka. Wengine wenye wameenda Sake ni vizuri mtoke muende Sake mpandie Masisi. Sababu hatupendi tukamate riske kabambi. Tanzania mmesikia lavi ziko chini, zingine zinaingilia mumai. Tunaogopa kama kunaweza kuwa maexplosion za mingi ikuwe ya lavi ama ya gazi. Tunaomba population tuweze kutoka. Hivi saa hii na mie nimemaliza kazi ya kufungula manjia. Sasa na mimi najiandaa niweze kutoka Goma na mie niende. Wakati inafika. Asante sana.